Makanisa mangwatanio ya mwikio wa Jesus Power Manifestation ni makwata Bishop Wambe Mweu Mutavania Joseph Kevin Munyao na ula wamba tuandewe kuyu mundi kanisa ni wa Emmanuel City Nzambani ula wikitui chodhu ilo ni wa Suwa County ni ya kitui chadhiki cha tongwewe ni Archbishop Dr. Nelson Kinoti vala atavania na tongwewe wikite Kevin ni wadha na kutumika ovisi ni usu Mweu kwa wikiku pambuna kutethe siangwatanio kati wa makanisa mangwatanio ya Jesus Power Manifestation onesmas chalo ni watu mbani siyama uvo. Mwatavanya Joseph Kelvin Munyao nwe Bishop Wambe na Inge Mweho wa makanisa mamu ikio na ngwatanio ya Jesus Power Manifestation wa kaunti ni ya kitui itina wa kwamba tundeve kuyo mwondi ndi ni wachadhi kilacho watowe kanisa ni wa Emmanuel City Nzambani wadini ya Nzambani kitui chomelono wa sova kaunti ni ya kitui chadhi kilacho watongo ni aku Bishop Dr. Nelson Kinoti wala maanama NMD adhaithi na atongo yi mevikite itina wa Kelvin kuitha kivito cha kwa sovisi wa Bishop Mweu nwa wetakana kwa weke kuna kikio changa ino kotongwe siyadho kumimangai alangi meungua mwavuli uwa Jesus Power Manifestation nokana kuyana kwa ministry im. Hi Joseph Kelvin Munyao. I do confess that God has called me to be his servant, serving as a bishop according to the giftings of God's grace. I admit that I have been living and working right with God and center the saints, and therefore take this charge wholeheartedly. Atavanya kautale mevikita mamuna atongoi ni mamukathia Kelvin kwandu wetambi ino kumuendea kuthukuma kwa kivito visini osu na kuimia ngwatano ya makanisa leme ungua mwavuli uwa Jesus Power Manifestation. Na Mungu anapo kweka katika ofisi, hii ni ofisi Mungu amekuweka. Imekuja na majukumu tofauti. Majukumu yatakuwa mengi. Shughuli zitakuwa nyingi. But above all, don't forget, you are still a servant in the house of God. It is our prayer. It is my prayer and our prayer that in this new office, may God increase you. Amen. With the double anointing. Amen. Double understanding. Yes. Tabu wisdom and knowledge. MC Award ya Nzambani Jose Musio Kabita na olevikita ndini wachathi kinake ni wakathia Bishop Mweu kuithwa umete kisioni cha kwa kevala wa muenda kuthukuma kwa weke ku ndini wa visi wa Bishop. My brother, I want to tell you, as you get ordained in a new level that requires new anointing, that requires new muscles, that requires new strength for you to serve the Lord. If you read the scripture, the word of God, in the book of, I think, 1 Timothy, chapter 3, 1 to 7, you see the requirement of a bishop. No one on wall, there will never say, one on the law, but take a bishop. One on the law, okay? If you hear a second chime, eh, you won't move on the law, you won't buy it. When one day, you won't buy it. Eh, you won't move on the law, you won't buy it. Bishop Kelvin ya tongo esema kanise kumna nyanya la meungua ngwatanio ya Jesus Power Manifestation. I commit myself to bear and run with the vision that God gave to me. I pledge therefore God, before God and his witness, that I will defend and teach sound doctrine and abide by the regulations which are set in the ministry volumes. Kumabamo Tongoi TV to mwende udhukumi mwailu. Dili vote ablingwa mwavomo Tongoi TV kumanzambani. Lekiricho melonu wa suwa baka untini ya kitui. Neto Onesmas Chalo.